nasema ya kwamba mfalme Herode alikuwa anataka nini? Pawe na mfalme mwingine ila yeye. Akasema vijana wote wale ondoka, alikuwa analenga Yesu uliwe, kwa maana alikuwa analenga Yesu. Kwa hiyo Paulo nao historia yake ilimalizia namna hii. Paulo kwa kuna wakati ukisoma Biblia katika Biblia nasema ya kwamba Paulo na Sila walifanya nini? Walikuwa wameshikwa akiwa na Sila. Kwa nini walikuwa wameshikwa? Walikuwa wameshikwa kwa sababu ya injili. Kuna wakati mmoja Paulo alitoa msichana mmoja nini? Pepo. Alafu wakati alimtoa pepo, watu wakajua ile vile Paulo amefanya. Watu wakaanza kutoa watu katika soko ili walete waombe wao fanye nini? Waombewe na Paulo, matoleo mapepo na Paulo. Sasa vita ya Paulo, majaribio ya Paulo nini ilianzia hapo. Sasa baadaye Paulo akashikwa, akafungwa. Sasa mwisho wa Paulo, ukiangalia story yake, ni kuuliwa, aliuliwa. So Paulo alimalizia nini? Na kuuliwa. Amen. Ukikumbuka kuna maneno ya Paulo ambayo inasema ya kwamba imani amelinda, mwendo umemaliza. Sasa hii maneno alikuwa anasema wakati ule ambao alikuwa anaenda kufanya nini? Kuuliwa sababu ya injili. Hizo kitambo watu walikuwa wanauliwa ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kumaliza uvai kusimama na ukweli. Ukisimama na ukweli, ndugu yangu, hii dunia itakupenda. Itakufa. Ai, kama sio Mungu, maybe Mungu akusaidie. Ukisimama na ukweli, dunia haitakangi ukweli. Nawe hapo mtumishi. Amen. Hiyo neno imeingia. Imeingia sana. Kabisa. Hiyo ndio ukweli. Ndio kwanza nilitangulia kukuambia ya kwamba tuna watu waweze kuambia ukweli. Kwa maana nimekuambia katika kitabu cha John chapter number 8 verse number 32 nasema ya kwamba tutajua ukweli. Na ule ukweli utuweka huko. Kama saa hii bwana Mr. John. Yeah. Kama hapo si unaona hauko na mtu, kuna kitu ambacho hapo. Ndio neno limeingia hata na changanyiko saa kile yangu ilikuwa kwa neno bwana. Sasa unaona imeingia hata jina ina sauti, unaona? Kwa hivyo nilikuwa ndani. Na sio wewe peke yako, hata kuna mtazamaji hapa anatazama. Na kuna mambo ambayo ameelewa. Hakuwa anajua lakini amejua. So John chapter number 8 verse number 32 sema kwamba tutajua ukweli. Na ukweli ndio tuweka huko. Sasa ukweli umeweka huko. Na mimi sisemi maneno yangu. Ninasema maneno yuko katika Biblia. Biblia inasema kwamba pale mwanzo nitangulia kukuambia. John 1:1 kulikuwa na neno. Na yule neno alikuwa pamoja na Mungu. Na ile neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na Mungu anadanganyi. Na kulikuulize. Yesu na John nani wa kitambo? Yesu na Yohana. Hao watu siwezi kuambia nani wa kitambo kwa sababu sasa ukisoma Biblia Yesu nani John alikuwa ni kasi wa Yesu kulingana na Biblia. Hiyo tukitazama tunaona John ndiye alikuwa anahubiri, anapatisha watu kwa maji. Hiyo Yesu hakuwa. So hapo Biblia. Na pale akawaambia kuna yule mkumbo wangu anakuja. Na ile siku ile Yesu kuingia. Akusiko na yule jamaa. Alikataa kumshika. Yeye atiamweke kwa maji. Yesu ndiye alikataa. Huyu John. Juu ni mkumbo wake. Good. No. Yes, unaona John. Yuko pale tu anaendelea. Na hiyo wakati Yesu alikuwa anaonekana. Ukweli hata tukifuatilia. Hapo anaonekana. Kulikuwaje? Yesu ametoka. Yeye amekuja ameingia. Na amekuwa sasa yeye. Hata Yohana ameogopa. Kumkaribia na kumgusa. Sasa kitu cha kwanza nimekuambia, Yohana alikuwa ni kasi wa Yesu. Na Biblia kuna mahali imesema ya kwamba huyu ndio alikuwa wanza. Lakini nikiangalia Yesu ni wa kitambo. Tangia misingi ya dunia kuwepo, Yesu alikuwa. Kwa sababu Yesu ni Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu. Ikawa Mungu aliingia katika tumbo ya Maria, sasa azaliwe kama mwanadamu, ndio anakuja kuzalia wanadamu. Unanielewa? Kwa hivyo ile kitu hata unaona Yohana hakumkaribia kwa sababu mtu alikuwa ni Mungu. Amen. Angalia, si Yohana alikuwa anaambia watu ya kwamba atawabatiza kwa maji, si ndio?
lakini anjaye nyuma yake atampazana nini? Kwa moto. Unaona? Kwa sababu ni mtu ambaye ako na nguvu za Mungu. Ukiangalia wakati ambaye alikuwa anabatiza Yesu, Biblia inasema ya kwamba sauti ilisikika katika kutoka mbinguni. Ni kweli? Ikasema aje? Huyo ndio mwanangu. Okay, pekee. Naye mpenda msikilizeni. Ni kweli? Sasa ujue Yesu hakuwa kama alikuwa ni Mungu au mtu wa kawaida. Mbona wakati alikuwa anabatiza wale wengine, si niona? Unanielewa? Mbona sauti haikutoka mbinguni ikasema huyo ni mwana wangu, huyo ni mwana wangu au ni mwana wangu, wasikilizeni. Lakini Yesu wakati anabatizwa ndio sauti inatoka. Ndio sababu nakuuliza. Mwende mwa. Yes, unaona Yesu sasa? Juu kitu ya kwanza, mwanzo tuliambiwa alikuwa Adam. Sawa? Alikuwa? Si ni Adam. Yesu. Ni hawa aliumbwa kwanza ama ni Adam? Yesu na Adam. Binadamu wa kwanza duniani. Binadamu wa kwanza duniani kumbwa ni Adam. Ni Adam. Alafu tukakaa